Hata sisi mnatupea tiagas. Eti tutoke wapi, twende wapi? Gunia wewe. Mbona hizi mnatupiga tiagas? Hata sisi mnatupiga. Mbona hizi mnatupiga tiagas? Angalia mnafanyia journalist nini? Hawa ni wanahabari mnapiga tiagas. Twende wapi, tuko live. Wacha watupige, tuende mahali. Hata sisi mnatupea tiagas. Tutoke wapi, twende wapi? Dunia wewe. Mbona hizi mnatupiga tiagas? Mbona hizi mnatupiga tiagas? Angalia mnafanyia journalist nini? Hawa ni wanahabari mnapiga tiagas. Twende wapi, tuko live. Wacha watupiga, tuende mahali. Wenda nyokere te gutoka.